hajajaja baba. Leo nina furaha. Watu wa Nairobi wamekuja kwa wingi. Na nyinyi wote nikisimama hapa, lengo letu la kuja hapa siku ya leo ni kuona ya kwamba tuko na watu wengi wanaingia chama cha ODM. Sisi kama Azimio tuliamua kila chama ambacho kiko kwa Azimio kisajili watu wengi, ili tukifika mwaka wa 2027 Azimio ina watu wengi kabisa. ODM inafanya haya, Jubilee inafanya, Wiper inafanya hivyo hivyo, DAP inafanya hivyo hivyo. Na sisi lengo letu katika ODM, tunataka tuwe na members 10 million. Kufikia mwezi wa 4, na mwezi wa 4 tutakuwa tunafanya uchaguzi wa chama. Tuwe na wale wanachama ambao watasaidia sisi kwenda 2027. Na nyinyi mkifanya hii yote vile naona mmekuja kwa wingi. Mmekuja kwa wingi kabisa. Mkijasiri kama ODM. Hii mambo tumetenga. Ati tumekubaliana. Itakuwa inakwisha 2027. Ili Raila Amolo Odinga aingie State House. Mnakubaliana na mimi Raila aingie State House 2027? Zigavana wa Mombasa amesema. Mmekubaliana na yeye? Kitu ya mwisho nataka niambie Rais William Ruto. Unajua ukiwa rais, mimi nimekuwa gavana. Ukiwa rais mpaka ukae kwa ofisi. Ruto akae kwa ofisi afanye kazi. Mambo ya kutembea kule na kule na siasa ni 2027. Wale wafanyikazi wa serikali wanamfuata. Ukienda ofisi ya serikali hakuna mfanyakazi wa serikali, kwa sababu hao wote wanafuata Ruto. Na kazi haifanywe, wananchi wapate huduma ule unapatikana. Mnaniunga mkono kwa hayo? Mnaniunga mkono kwa hayo? Najua nyinyi mnataka msikie Baba Raila Amolo. Nataka mtingize kabisa.